Kulingana na maoni yangu na viongozi wetu wa Western, viongozi wetu wa Western hawatuwakilishi ipasavyo. Tukianzia kwa Mudavadi, tukuja kwa Wetangula. Hawa watu tangu miaka za huko nyuma wamekuwa wakiasilisha tu tumbo zao, lakini kupeleka malilia wananchi aswa wakaaji wa Western, hii hatujawahi ona. Wetangula kwanza amewahi kuwa mbunge wangu kule Sirisha. Si kuona kitu ambacho Wetangula alitusaidia ikawa tu hivyo hivyo. Ndio yeye amekuwa hapa senator. Hakuna kitu ambacho Wetangula ametusaidia. Sasa sisi kulingana na wakaaji ama waluya wa Western, hao viongozi wawili hatuoni kitu ambacho anatusaidia. Hao wanapeleka tumbo zao na watoto wao waishi maisha mazuri, na si wananchi wa chini tuishi maisha mabaya. Sasa nikienda kwa Kashagwa sioni ubaya wake. Kashagwa ako sawa. Na Kashagwa ako sawa kulingana yeye anatetea kila mtu atengeneze kwao. Kashagwa anatengeneza mlima kwa sababu ameona watu wananchi wa mlima wamegawanyika. Tangu miaka za huko nyuma Kikuyu hawajawahi gawanyika. Nini mara ya kwanza ndio Kikuyu anagawanyika. Sasa Kashagwa amekaa chini amepiga hesabu. Tangu wakati wa Maumau hatujawahi gawanyika. Na ni nini inaleta mgawanyiko katikati yetu? Sasa yeye anajaribu kudefend kwao, na wanakimbia tu, oh, Kashagwa analeta ukabila. Si hata wabunge wa Western wote ama wa viongozi wa Western, si wakuje pia watetee Western? Wakuje pia watetee Western. Sasa kila mtu anatetea kwake. Sasa wasiingilie Kashagwa. Kashagwa ako right, mimi sioni ukabila yenye Kashagwa amefanya. Juu Kashagwa hajatembea Kenya yote akisema oh kabila hii kabila hii, hapana. Yeye ameface mlima. Mimi hasa kitu chenye huwa naongea kwa Wetangula, hakuna kitu chenye ametusaidia, kwa sababu kama sisi wa kahazi wa Bungoma tumeakilisha ya kwamba yeye atuwakilishe huko, na kumbe sasa sisi hatuoni matunda yake hapa. Hasa tena ukikuja wabunge wetu wamelalia masikio, kwa sababu hao wanahongwa tu na pesa kidogo na wanatunyanyaza. Ukikuja ya kwamba saa hii sisi hospitali hapa saa hii wametoa NHIF, tunaumia, watu wanakufa pasipokuwa wabunge wamelalia Kashagwa. Na sisi tunasema ya kwamba kama wakahazi wa Bungoma tunaumia kwa sababu ya wabunge wetu. Gachagua, kulingana na vile niliona nini kujitetea kwake jana kuhusiana na mambo na impeachment yake, mimi naona kama huyu jamaa anaonewa. Na kwa sababu ya vile yeye ni mtu ambaye ni truthful man, hawa watu wameona kama kuna pengine mambo mengine ambayo yako ndani fiche, ambayo wanaona kwamba huyu jamaa ni kama anataka kufichua, ndio sababu unaona wanataka wamuondoe. Na kwa hivyo mimi kwa maoni yangu Gachagua yeye ako sawa na inafaa apewe nafasi ya kuendelea kama deputy president. Okay, kwa swala ya wabunge, hasa wabunge wetu wa Western. Wabunge wote wa Western ambao sisi tumewachagua kuenda kutuwakilisha huko, mimi naona kama wote wamekosa mwelekeo. Hakuna yule mtu mwenye ako na mwelekeo kule. Kwa hivyo yale maneno ambayo sisi tuliwapeleka kule wamekosa kuyafanya, ndio sasa wanaingilia mambo ya impeachment ya Kashagwa. Impeachment ya Kashagwa kama sisi mwanaraia itatusaidia namna gani? Kwa hivyo mimi kwangu mimi naona kama wao wamekosa mwelekeo, na sisi hatuko kwa hata bunge lote la nchi yetu ya Kenya lote limekosa mwelekeo. Hakuna pale yule mtu mwenye anafanya kazi ya yenye mwananchi wa kawaida alimpeleka juu. Sisi kama wana Kenya tunataka tujue mambo ya Adani na mambo ya Shah ambayo sasa hizi imeanza kuumiza watu. Hiyo ndio maneno ambayo sisi tunataka tujue, lakini mambo ya impeachment ya Gachagua hakuna kwa vile itasaidia mwananchi wa kawaida. Hakuna chochote mimi nimeona pale. Kuhusiana na maneno ya Wetangula kutusaidia huku, mimi sioni chochote hapa, na hata mimi napinga hiyo, sababu kwa uwakilishi tu wa Western sisi tunaona kama tumewachwa hata nje, hatuko nini karibu na serikali hata kidogo.